Mtume alayhi salatu wasalam asema mwenye kuruzukiwa hija falam yarfuth walam yafsuq, asifanye rafath, asiwajilie wakeze, asizungumze maneno ya upotofu, maneno machafu. Walam yafsuq, na asitoke kwenye taatullah, hududu shar'. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia raja'a min dhunubi kayawma waladathu ummu, hurudi mtu huyo kutokamana na madhambi yake kana kwamba ni siku aliyozaliwa, manake ni msafi. Wa dhunubuhu maghfura,